Mkondo wa mashindano ya leo kutoka Mboseli hadi Naivasha kupitia Olepolos, Kedong na Ntulele ilicheleweshwa kwa zaidi ya saa mbili baada ya mvua kubwa kunyesha katika maeneo hayo na kufanya hali kuwa ngumu. Kiongozi wa mashindano haya John Waldegard alipata ajali lakini hakuumia wala kuharibu gari lake. Bingwa mtetezi Ian Duncan alikuwa kwanza njiani lakini Stig Blomqvist na Geoff Bell walivuma baada ya kuandikisha muda bora zaidi mashindanoni hii leo. Kufikia mwishoni mwa siku ya sita, Waldegard alipoteza uongozi wake kwa Geoff Bell huku Gerard Mercy akiwa wa pili mbele ya Stig Blomqvist. Na hii ndio taswira ya hali ya sita ya mashindano ya mbio za East African Classic ambayo yalizidi kuendelea katika maeneo ya Kajiado, Kedong na maeneo ya Suswa. Baada ya siku ya sita, John Waldegard yamkini amekumbwa na matatizo na hivyo basi huenda bingwa mtetezi Ian Duncan akapata fursa ya kuzidi kujongea miongoni mwa madereva bora watatu. Hapo kesho mashindano yataelekea katika eneo la Baringo, Marigat, kisha baadaye watarudi mjini Naivasha. Nikiripotia runinga KTN kutoka mjini Kedong, mimi ni Sadik Shaban.